Iya, ni aja. Ni aja. Ni aja poa. Ni wewe? Ni mimi. Ah. Karibu. Ni mimi. Oh. Karibu sana. Tunaenda wapi? Wapi? Si ulikuwa umerequest Uber? Nilikuwa nimerequest. Nilikuwa nataka niangalie hiyo mwenye ako na hiyo gari anakaaje. Ni wewe? Ni mimi. Na sasa mbona umerequest? Si nilikuwa nataka tu nijue ni mtu anakaaje. Kuona tu peke yake. Nilikuwa tu nataka nijue unakaaje mwenye ako na hiyo gari anakaaje. Lakini kama ni wewe, umesema ni wewe. Ni mimi. So hakuna mahali unaenda? Kuna mahali naenda, lakini sasa sioni kama naweza enda na wewe. Wewe unajua nyindo kazi yenu, sasa mbona unafanya hivyo bro? Sume request. Ndio nijue unakaaje mwenye ako na hii gari anakaaje, ukai kwenda na mimi. Kwani uko na nini? Wewe ufai kwenda mahali. Ufai ukai kwenda na mimi. Ni vijana wa siku hizi nyimbo na kuanga wa baa sana. Nyinyi wa zamani mlikuwa wazuri.